أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu waislam tukiwa tupo katika masiku 10 bora kabisa katika masiku ya mwaka ambayo ni masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan Sunna ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ilirekodiwa katika vitabu mbalimbali na ambaye alipupia kuifanya katika maisha yake yote ni sunna ya al-i'tikaf. I'tikaf kwa maana nyepesi kabisa ni mtu kuweka nia ya kulazimiana na msikiti au kuwepo msikitini kwa muda kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ziko hadithi nyingi ambazo zimepokewa na Bi Aisha radhiyallahu anha zikionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kufanya i'tikaf mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alivyomchukua. Kwa hii ni sunna miongoni mwa sunna zilizokokotezwa ambazo alizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuweza kupata fadhila nyingi ambazo zinapatikana katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ikiwemo fadhila ya usiku wa Lailatu al-Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutafuta kwake usiku wa Lailatu al-Qadr alianza 10 la mwisho kuanzia 20 mpaka siku ambayo mwezi muandamo wa Shawwal ulipojitokeza ndio alikuwa akimaliza i'tikafi yake. Nabi Aisha radhiyallahu anha anatuambia kwamba kana Rasulu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr ahya al-layla wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizara. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya Bi Aisha akihuisha usiku wake mwingi, yani usiku mzima anahuisha kwa kufanya ibada mbali mbali, lakini ilikuwa haitosheki, anawaamsha na familia yake kuweza kufanya ibada hizo, lakini alikuwa akifunga kikoi chake vizuri kuonyesha ni juhudi anazozifanya katika kutafuta fadhila za masiku haya 10 bora. Ndugu yangu Muislam, mimi na wewe, haya ndio masiku ambayo tunatakiwa na sisi vile vile tujipinde kadri tunavyoweza. Kama una uwezo wa kuweka nia na kufanya i'tikafu msikitini kwa siku 10, basi hilo ni jambo la kheri. Lakini kama huna uwezo huo, basi weka nia ya kufanya i'tikafu baina ya swala hadi swala, ukae humu ndani ufanye ibada mbalimbali. Na uzuri wa i'tikafu, ndugu yangu Muislam, ni ibada ambayo inaitwa ibadatun jami'a, ni ibada ambayo imekusanya ndani yake ibada nyingi sana. Ndani yake kuna kuswali, ndani yake kuna kusoma Qur'ani, ndani yake kuna kuleta dhikri, ndani yake kuna kuomba dua, ndani yake kuna kukaa na kufikiria maisha yako na kufikiria ulipotoka na unapokwenda. Kwa hiyo ni ibada ambayo lengo lake ni kukusafisha na kupandisha imani yako, lakini kubwa zaidi ni kupata usiku wa Lailatul Qadri na fadhila zinazopatikana katika usiku huo ambao fadhila zake ni zaidi ya miezi 1000 ambayo ni sawa, ndugu yangu Muislam, na miaka 83 na zaidi. Ndugu yangu Muislam, ibada ya i'tikaf inakuweka mbali kidogo na familia yako na shughuli zako na mambo mengine ya dunia. Unatoa muda wako mdogo kabisa kuweza kumpa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifanya katika msikiti. Na masharti ya i'tikaf ni lazima iwe ndani ya msikiti, tena maulama wamependezesha zaidi iwe ndani ya msikiti ambao unasaliwa Ijumaa. Hii ni kwa sababu gani? Kama utafanya i'tikaf katika musalla, ikifika siku ya Ijumaa itabidi utoke msikitini kwako, uende msikiti wa Ijumaa. Kwa hiyo unakuwa unapunguza zile fadhila za i'tikaf na kukaa muda mrefu ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiacha mambo yote ya dunia na yanayokushughulisha nyuma ya mgongo wako. Unapata fursa nzuri kabisa ya utulivu wa nafsi, kusoma Qur'an kwa mazingatio, kuleta adhkar kwa mazingatio, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yakini na unyenyekevu kabisa, kuswali kwa khushu' nyingi, lakini vile vile kupata fursa ya kufikiria maisha yako na jinsi gani utakavyotoka pale, jinsi gani unaweza ukayarekebisha. Kwa ndugu yangu Muislam, nayehusia nafsi yangu na nakuhusia ndugu yangu unayenitazama, hebu tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhuisha sunna hii ya itikafu. Na sunna hii ya itikafu ni sunna fardia, kusema kweli ni ya mtu binafsi, sio sunna ya itikafu
labda mnajikusanya kundi, mnakwenda mnakaa, mnaleta mawaidha, mnaleta nini. Hii haikusuniwa hivyo. Sunna ya itikafu ni wewe mwenyewe unanuia, unakwenda kufanya ibada zako zinazokuhusu wewe. Kama kuna mawaidha, kama kuna jambo lolote unalisikiza msikitini, lakini ni ibada zinazokuhusu wewe na nafsi yako na tafakuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ndani ya itikafu, huruhusiwi ndugu yangu Muislamu kutoka bila ya dharura yoyote, isipokuwa kama kuna dharura yote basi unaruhusiwa kutoka. Lakini vile vile huruhusiwi tena kujiingiza, kujishughulisha na masala ya kidunia ukawa ndani ya itikafu. Na sasa hivi tumetawaliwa na simu za mkononi, basi huishi muda wote kwa kwenye WhatsApp, mara umeingia kwenye Instagram, mara umeingia kwenye Facebook, mara umeingia. Sasa dunia unakuwa umejidanganya, hujaiacha dunia bali dunia imekufuata mpaka msikitini mwako. Mwisho ndugu yangu Muislamu, najihusia nafsi yangu na nakuhusia tena kwa mara nyingine, kama huwezi kufanya itikafu mfululizo kutokana na majukumu yako, wewe ni maadhur. Lakini hebu basi jilazimishe itikafu katika yale masiku ya witri, katika masiku 10 yaliyobakia, yani tarehe 21 Ramadhan, 23 Ramadhan, 25 Ramadhan, 27 Ramadhan, 29 Ramadhan. Jaribu katika masiku haya ya witri kuweka nia ya kufanya itikafu kwa lengo la kutafuta Lailatu al-Qadr. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.